naitwa Richard Komba. Nilikuwa nasafiri kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba. Kwa hiyo Dar es Salaam tuliondoka kama saa 12 na dakika 12 na robo. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kuondoka. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza hali ya hewa ilikuwa ni nzuri. Lakini wakati tumepita Mwanza tunakuja Bukoba, hali ya hewa haikuwa nzuri. Kwa hiyo wakati tunakaribia kushuka, ikaonekana hatuwezi kushuka wakati huo. Kwa hiyo rubani akalazimika kuzunguka, tumeenda mpaka huko maeneo ya Misenyi. Kwa hiyo na akatupa taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, mvua inanyesha, kuna mawingu na tulikuwa tunaona. Kwa hiyo akasema anajaribu kurudi tena, kama hali bado itakuwa hiyo basi itabidi apeleke ndege Mwanza. Kwa hiyo basi tukawa tunarudi kwa ajili ya kuja kutua. Kwa hiyo watu na tukatangaziwa kwamba baada ya muda mfupi tutatua, lakini bado hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunashuka, lakini mtikisiko ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo baadaye nijikuta tu tayari tuko kwenye maji. Kwa hiyo na baada ya kuwa kwenye maji, maji yaliingia ndani ya ndege kiasi kwamba wale waliokaa mbele zaidi manake walikuwa tayari wameshafunikwa na maji. Mimi nilikuwa siti ya nyuma ya mwisho. Kwa hiyo na wenzangu tuliokuwa nyuma, kwa hiyo tukawa na sisi tunahangaika, lakini baadaye tulikuwa na mhudumu wa ndege alikuwa anajaribu na yeye kuhangaika kufungua mlango. Sasa sijajua kama alifanikiwa kufungua mlango yao nani. Basi tukajikuta tumeanza kutoka. Kwa hiyo tumetoka nje, tukiwa pale nje hakukuwa na msaada wa haraka haraka kwamba kuna boti au chombo chochote kiko karibu cha kuweza kutuokoa. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo mpaka kuweza kutoka pale. Na hata boti iliyokuja ilikuwa sio ile yenye kutumia sijui ni nini. Ilikuwa inatumia kasia. Kwa hiyo wakati tumeanza kuingia bado tukaanza tena kupata wasiwasi kwamba tunaweza kuzama kwa sababu ni watu wengi tulikuwa tunashuka. Kwa hiyo baadaye na boti zingine zikawa zimefika, ndio tukaweza kutoka. Ngeni, asante. Ha.